Habari, kwa majina naitwa Mr. Yubu Rahmat Mvungi na professional yangu mimi ni fundi umeme magari, lakini nafanya kazi na kampuni bora pendwa ambayo inaitwa Etano International. Niko hapa kwa ajili ya kukuelekeza Etano International inafanyaje kazi na namna gani tunavyo conduct. Tuko pamoja madam. Okay, kampuni yetu imeanzishwa mwaka 2001 mpaka sasa hivi 2021, takriban miaka mingapi? Miaka 21. Maka 2001 mpaka 2022 ni miaka 21. Na huyu ndo mwanzilishi wa kampuni inaitwa Mr. Gong, na kauli mbiu yake ni afya, pesa, amani na upendo. Kwa hiyo kampuni yetu inadili na masuala makubwa mawili, kuna afya na kuna biashara. Lakini pia kampuni yetu imeanzishwa nchini China. Kama tunavyoona, Tanzania na China ni nchi marafiki sana, best friend. Lakini pia kampuni yetu imeweza kusajiliwa na leseni tofauti, leseni za afya, leseni za biashara, leseni za TFDA. Hapa zipo katika mfumo wa picha, makao makuu kabisa ya kampuni yanapatikana Victoria, Dar es Salaam. Kitu kingine ni kwamba katika upande wa afya kampuni ina bidhaa tofauti tofauti, nitaelekeza chache tu kutokana na muda. Kuna bidhaa inaitwa Isomato, ni nzuri sana kwa watu ambao wana changamoto ya mmeng'enyo wa chakula, ambao wana changamoto ya vidonda vya tumbo. Kuna bidhaa nyingine inaitwa Protein Powder, hii ni nzuri sana kuimarisha afya ya mwili lakini pia afya ya ubongo. Bidhaa nyingine ni Haikasha Protein Powder, ni nzuri sana kwa watu ambao wana changamoto ya mifupa. Lakini pia bidhaa nyingine ni hii Milk Calcium Powder, ni nzuri sana kwa watu ambao wamefanyiwa upasuaji wa viungo. Bidhaa nyingine ni antiflammatory tea pamoja na hypersalin tea. Hizi ni nzuri sana kwa watu ambao changamoto ya unene, nataka kupunguza mafuta machafu mwilini. Kuna mwingine anapenda kupunguza unene lakini changamoto yake kubwa ni kwenye kufanya diet. Atafanya mazoezi, atakimbia lakini akirudi nyumbani chapati saba. Tuko pamoja ni hapo. Kwa hiyo hawa tunawapatia kitu kinachoitwa diet tea. Bidhaa nyingine ni Girofora tea. Girofora ni nzuri sana kwa watu ambao changamoto ya moyo, mapafu, ini, bandama au figo. Bidhaa nyingine ni hii Jimco. Hii ni nzuri sana kwa watu ambao changamoto ya pumu au kisukari. Bidhaa ziko nyingi sana, lakini kama nilivyoelekeza awali nitaelekeza chache kutokana na muda. Bidhaa nyingine ni soy isoflavus. Soybean isoflavus. Hii ni nzuri sana kwa watu ambao wana changamoto ya mfumo uzazi kwa mwanamke. Masuala ya UTI sugu, mapedi, masuala kutoka uchafu kile na changamoto tofauti tofauti za upande wa wanawake. Lakini bidhaa nyingine ya Low Soft Capsule, hii ni nzuri sana kwa watu ambao changamoto sugu ya ngozi, maana yake ana mabaka mabaka, changamoto ambayo anajichubua sasa anataka kuipea ngozi yake. Kwa hiyo katika upande wa afya naomba niishie hapa, na katika upande wa biashara, upande wa biashara, hii ni biashara kama biashara nyingine. Hakuna biashara yoyote halali duniani ambayo utaambiwa uanze kuifanya alafu haina mtaji. Na biashara yetu vile vile ina mtaji, na kujiunga Etano ni shilingi 66,000. Utapotoa shilingi 66,000, nini unapata? Unapata t-shirt pamoja na kofia, sio lazima uvivae. Unapata kadi. Hii kadi ina namba. Hii kadi nitakao kuwa inakutambulisha wewe ni nani. Huko kwa utatumia jina lako na tumia namba. Ambapo mfano ya kwangu ni 1168 116. Nyingine unachopatiwa ni usajili wa kudumu. Yaani utapotoa hiyo pesa yako, hautoambiwa tena utoe pesa nyingine. Unapatiwa mkataba wako ambao utakuonyesha jina, namba na pesa unataka kulipwa kwa mfumo gani, kama ni cash, kama ni NMB, kama ni CRDB, kama ni Airtel Money. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe utavuamua hapo kwenye huo mkataba wako. Lakini kitu kingine unapatiwa kitabu kama hicho ambacho nilichokuwa na kuelezea hapo mwanzo upande wa afya. Maana yake mbele kinaelezea bidhaa zetu zote, lakini pia nyuma kunaonyesha mfumo wa biashara kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo utapoanza biashara, hivi ndio vitu ambavyo utapatiwa. Haupatiwi bidhaa yoyote wala haupatiwi kitu chochote zaidi ya hivi vitu. Kwa hiyo tunaona hapa hakuna bidhaa. Kampuni ya kuleta hapa ukawe machi kwa natembeza bidhaa mtaani, unawaambia watu jamani, dawa pressure, kisukari na au dia hapa kwa mganga kienyeji au machinga. Kampuni ikaweka njia sita za wewe kunufaika kuingiza hela. Lakini katika njia sita, kutokana na muda, leo nitaelekeza tano. Utakuwa mwanachama, nitakuelekeza hiyo njia mwisho ya sita. Katika njia ya kwanza, kampuni imeweka madaktari. Lengo kubwa ni kukusaidia wewe usitembeze bidhaa mtaani. Kwa hiyo vile unavyowapeleka ndugu zako, rafiki zako kwenda kupima, basi ndio utafanya na huku hivyo hivyo. Mara yake huku utapomleta ndugu yako akafanya vipimo. Sasa huku kwetu akija kwa ajili labda ana shida UTI, hata kipimo UTI peke yake akaacha vitu vingine.
atapimwa mwili mzima, ambapo check up ya mwili mzima kuna vituo wanafanya kwa shilingi 15,000, kuna kituo wanafanya kwa shilingi 20,000. Vovote vile atakufanyia kwa shilingi 15,000, wewe ambao umemleta yule mtu siku ile ile utapata shilingi 5,000. Kama amefanyia kwenye shilingi 20,000 siku ile ile utapata shilingi 10,000. Kwa hiyo target yangu mimi hapa kwa mtu mpya akianza biashara, nataka wiki yake ya kwanza awe amealika watu 20 kuja kufanya vipimo. Akialika watu 20 kuja kufanya vipimo, maana yake hapa ana 100,000 ndani ya wiki moja tu. Atakuwa ana 100,000, lakini kwenye watu 20 na kila mahali anapata shilingi 10,000, maana yake hapa atakuwa ana 200,000. Sasa akifanya kwa mfumo huu, maana yake ndani ya wiki moja tu anarudisha mtaji wake wa kujiunga. Lakini pia kama ukumbuke atoe tena pesa nyingine na mkataba wa kudumu. Kwa hiyo wiki ijayo atafanya tena, wiki ijayo atafanya tena, kwa mwezi una wiki 4. Kwa hiyo kwa huyu ambaye amepimisha kwenye sehemu ya 5,000 atapata 400,000. Kwa huyu ambaye amepimisha kwa sehemu ya watu 20,000 atapata 800,000. Tunaona ni kwa nguvu tu ya kutoa shilingi 66,000. Hapa amepima, hajanunua dawa. Akinunua dawa, kila bidhaa ambayo ipo pale ina pointi. Mfano bidhaa nilizokuwa nakuonyesha, mfano ile ya kwanza kabisa Isomato, ambao watu ambao wana changamoto vidonda vya tumbo, ile ina pointi 60. Changamoto za upande wa wanawake ile ina pointi 65, za kupunguza unene ina pointi 15. Kwa hiyo bidhaa zetu zina interval 5. Kwa hiyo kila bidhaa atakayochukua itajazwa kwenye kadi yake, mgonjwa yule akinunua, kwa sababu amepima kupitia kadi yake, basi itaingizwa kwenye kadi, mwisho wa mwezi atalipwa. Atalipwaje? Nitakuonyesha kwenye njia ya tatu. Njia ya pili ni njia ya kumshirikisha mwingine. Katika hii njia, kila mtu yeyote utakayemshirikisha akaja kwenye biashara yako aitende akapenda, na mimi nataka nijiunge, akalipa shilingi 66,000, siku ile ile kampuni itakulipa shilingi 22,000. Sasa hapa nafahamu Madam Happy Fatuma, Mr. hapa na bora kabisa, wewe una watu wengi sana, una uwezo wa kufanya zaidi ya hapo, una watu wengi kwenye simu yako, lakini kampuni yeye inahitaji uwe na marafiki wanne. Kuna mtu kati yetu hapa kwenye simu yake anasema mimi sina marafiki wanne. Labda mimi nikimpatia namba yangu atakuwa na majina, au kwenye simu ana majina wanne? Hapana, wote hapa tuna majina mengi. Kwa hiyo kila kampuni inahitaji marafiki wanne. Hapa marafiki wanne itakuwaje? Mfano wewe umeanza biashara hapa, ukamshirikisha rafiki yako wa kwanza, Etsy anaitwa A, siku ile ile utalipwa shilingi 22,000. Ukamshirikisha rafiki yako wa pili, B, siku ile ile unapata shilingi 22,000. Umemshirikisha rafiki yako wa tatu, siku ile ile unapata shilingi 22,000. Rafiki yako wa nne, siku ile utakapomshirikisha utapata shilingi 22,000. Basi kupitia marafiki zako wanne una shilingi 88,000. Kwa hiyo unaweza ukasema, bwana mimi sijui kuleta mmoja kupima, utajua mwenyewe. Bali lakini mimi nina watu, bali still una uwezo wa kuifanya na kurudisha mtaji wako ambao umejiunga na kampuni, ikozui kuleta 5, 6, 7, 9, 10 kuendelea. Lakini kwa nini nimekwambia wanne? Sasa itakuwa ni rahisi kwa kuingiza hela nyingi, kwa sababu wewe unaweza ukasema sijui kualika wagonjwa, lakini huyu hapa atakuwa anaweza kualika wagonjwa, huyu anaweza kualika wagonjwa. Kwa hiyo mtu wako akileta mgonjwa akanunua bidhaa, pointi yote atakayofanya itapanda hadi hapa kwako. Akifanya pointi 60 au 15, basi na hapa ndio itapanda 15. Alkadhalika huyu ndio hivyo hivyo. Kwa ukumbuke, hata hawa nao watatamani huo mfumo wako, na wenyewe atashirikisha marafiki zao wanne, na huyu naye hivyo hivyo, na huyu naye hivyo hivyo, na huyu naye hivyo hivyo. Maana yake vile vile mtu mmoja tu, acha wanne, akifanya walau pointi yoyote ile, itapanda hadi kwa huyu, na yenyewe itapanda hadi hapa kwako. Kwa hiyo piga picha na timu ya watu hawa 20, maana hapa kuna 4, hapa kuna 16. Basi hawa wakifanya tu walau pointi 100, basi ukijumlisha na hii ya kwako, tayari watu kama ni watu 20, una pointi 2,000 tayari. Kwa hiyo ulaya ya watu wengi ni kwamba pointi yote utakayoifanya itapanda hadi hapa kwako juu. Faida ya pointi ni ipi? Utaiona kwenye njia ya 4. Tunaendelea.
njia ya nne ya tatu, haya hapa ni malipo yako binafsi. Haya malipo binafsi yanatokana na mauzo yako ya bidhaa baada ya ugonjwa wako kuwaleta kupima wakanunua bidhaa. Basi zile pointi zote nilikwambia zinajumlishwa zinakaa hapa, wanazidisha kwa asilimia ya cheo ulichokuwa nacho, wanazidisha kwa dola moja, ambao nisema dola moja ni sasa na 2596. Kwa kuwa kampuni imesajiliwa TRA, wanakata hela yao, wewe unalipwa kwa shilingi 2000. Asilimia nilisema itokana na cheo daraja ulokuwepo. Kampuni yetu na daraja la kwanza ni la 10. Daraja la kwanza ni mtu anapojiunga kwa shilingi 66, hajafanya mauzo yoyote, alipata t-shirt, kofia na kitabu, basi pointi yake ni 0. Daraja la pili ni pointi 100, hawa wanalipwa 6%. Daraja la tatu ni pointi 200, hawa wanalipwa 22%. Daraja la nne ni pointi 1000, hawa wanalipwa 26%. Daraja la tano ni pointi 3800, hawa wanalipwa 30%. Daraja la sita ni pointi 16,000, hawa wanalipwa 34%. Daraja la saba ni pointi 73,000, hawa wanalipwa 40%. Daraja la nane ni pointi 240,000, hawa wanalipwa 45%. Daraja la tisa ni pointi 400,000, hawa wanalipwa 48%. Daraja la kumi ni pointi 600,000, hawa wanashare na kampuni 50-50. Timu yangu inaitwa Vision Banner Team, ni timu ambayo tunakuwa kwa kasi sana, na mkakati ambao mtu wangu akianza biashara nahitaji, kama ni mtu ambaye yuko serious anapatikana labda Jumatatu mpaka Jumapili, nahitaji mwezi wake wa kwanza kwenye biashara awe daraja la tano. Lakini kuna mwingine yeye anamwambia ni mfanya biashara, ni mwajiriwa, ni mwanafunzi, unakuta wiki nzima huwezi kumpata siku zote, ni mtu ambaye amebana lakini anahitaji kutengeneza pesa kwa muda wake wa ziada. Huyo mtu anahitaji mwezi wake wa kwanza kwa biashara walau na huo uvivu wake kutufika ofisini, basi awe daraja la nne. Mtu mmoja daraja la nne analipwa shilingi ngapi kutokana na hii kanuni ambayo tupo nayo? Kwa hiyo daraja la nne tunaona pointi zake ni 1000, kwa tunachukua 1000 mara 26% mara 2200. Kwa tunakata 0, tunakata 0.10 mara 26 ni 260 mara 2200. Maana yake hapa tunakuja kupata 572,000. Sasa tusikalili, kumbuka 1000 bado inaendelea, 1500 bado daraja la 4, 2000 bado daraja la 4, mpaka afike 3800 ni daraja la 5. Kwa hiyo kuna mwingine atafanya 2000 hela ni zaidi ya hii, atafanya 3000 hela ni zaidi ya hii, 3700 ni zaidi ya hii. Kumbuka lakini pia ninachofurahia kwenye biashara hizi pointi hazifutiki. Labda mwezi uliopita ulifanya pointi 100, basi mwezi huu ukafanya 5, basi kwa kuwa 5 ipo huku, basi utaonekana daraja la kwanza. Hapana, utaendelea kuwa pale pale, kwa sababu utakuwa na pointi 100 ya mwanzo, ukijumlisha na hii 5 mpya ni 105. Kwa hiyo utalipwa 5% kulingana na daraja uliokuwepo. Haiwezekana umefanya pointi 3800 upo daraja la 5, mwezi ujao ukafanya 100, basi ni daraja la 2. Utajumlisha 100 jumlisha 3800 itakuwa 3900. Kwa hiyo bado 3900 haijavuka daraja la 6. Kwa hiyo utalipwa utakuwa bado pale pale daraja la 5. Kwa hiyo utalipwa pointi 100 kwa asilimia daraja la 5 ambayo ni 30. Hautolipwa pointi 100 kwa asilimia daraja la 2. Hiyo ni njia ya 3. Njia ya 4 ni malipo kutokana na timu yako, wale watu wako. Malipo kutokana na watu wako. Haya malipo nilisema kwamba kila point atakayofanya mtu wako chini inapanda hadi pale kwako juu, si ndivyo? Kwa hiyo let's say nimechukua wale watu wanne na wenyewe wakafanya point 1000 1000, tusichukue watu wengi wale, tuchukue wanne tu na wenyewe wamefanya kama wao 1000 1000. Kwa watu wanne wakifanya point 1000 1000 zikijumlishwa zinakuwa ni point 4000. Sasa wanafanyaje? Wanachukua pointi zao walizofanya, wanazidisha kwenye mabano asilimia yako, wanatoa kwa asilimia yao, wanazidisha kwa 2200. Kwa hiyo pointi zao ni 4000. Nilikwambia zikishapanda pale kwako juu na wao walifanya 1000, zitajumlisha zote zitakuwa 5000. Kwa hiyo 5000 ni katikati ya daraja la 5 kuelekea la 6, basi utakuwa daraja la 5. Daraja la 5 analipwa 30%. Kwa wanachukua asilimia yako, utakuwa tena ni 30%.
wao wamefanya F1 ndani ya 4 ambao ni 26%. Watalipa kwa 26% mara 2000. Maana yake 4000 pesa simu tuna hii tunapata 4 mara 2200. Tunakata. Hii mara hii 160. Madam Happy chukua 16 mara 22. Chukua 16 mara 22. Tunapata 300,000. Laki tatu na hamsini na mbili. Hii unaipata kutokana na timu yako tu, hata kama wewe ulikuwa haujafanya kazi. Kwa hiyo wewe ukifanya na timu yako itafanya, basi utachukua mshahara ule wa daraja wa malipo ya njia ya tatu, na utalipwa na hii ya njia ya nne. Zote kwa pamoja zitajumuishwa kwako binafsi na timu utapokea. Lakini ukifanya mwenyewe utalipwa ule, hawa hawajafanya kitu huwa haupati. Kwa hiyo njia nne utalipwa kutokana na chochote ambacho utafanya timu yako, hata akiwa mmoja, hata akiwa wawili, hata akiwa yeyote utalipwa. Kwa hiyo hiyo ni njia ya nne. Njia ya tano ambayo ni ya mwisho ya siku ya leo. Kampuni inatoa zawadi. Inatoa zawadi kwa watu ambao wanafanya vizuri kwenye kampuni yetu. Kwa hiyo hapa kwenye zawadi wameweka muda. Mishahara ile hata ukichelewa utaikuta tu, ila kwenye zawadi ina muda. Ukichelewa kuna zipo utakazokosa na zipo utakazopata hata kama ukichelewa. Mfano umeanza biashara leo, anakuhesabia miezi miwili, hakikisha huo umeingia daraja la 4. Ukiingia daraja la 4 ndani ya miezi miwili, basi utapata zawadi ya dari, kinotebook kizuri pamoja na begi. Ukishindwa kutumia miezi miwili, ukatumia miezi mitatu, minne, mitano kuendelea, haupati. Daraja linalofuata, umeanza biashara siku ya leo, unapewa miezi mitatu. Hakikisha huo umeingia daraja la 5. Ukiingia kwa wakati unapewa macho matatu, smartphone. Hii ni Oppo simu janja za sasa. Hizi simu thamani yake shilingi 800. Kama utaki simu bwana, mimi sitaki simu, basi utapatiwa bidhaa za afya, kwa sababu kampuni na dini na afya zenye thamani ya 800, na kwenye kadi yako patajaza point 400. Hizi point 400 zikijazwa kwenye kadi yako, tukachukua ukaja kulipa mwezi ujao, ambao ni point mara asilimia mara dola. Maanake point kama ni 400 umefanya, asilimia daraja la 5 30 mara dola 2200, basi jibu lake unakuja kupata 270,000. Hizi zote utazipata ikiwa umeacha simu. Ukichukua simu basi zui upate. Ukishindwa kuingia kwa wakati, umetumia miezi minne na kuendelea, na kile 4 5 6 7 9 10 kuingia daraja la 5, umekosa zawadi, upate hata moja. Daraja linalofuata, umeanza biashara leo, sio umeingia daraja la 5 ndio unapewa miezi minne. Umeanza biashara leo, unapewa miezi minne, hakikisha huo umeingia daraja la 6. Daraja la 6 unapewa trip, safari ya kwenda either Dubai au South Africa. Ikitokea hamhitaji safari yoyote kati ya hizo, basi utapewa cash 3,000,000, utapewa bidhaa za thamani ya 3,000,000, na kwenye kadi yako patajazwa point 1,000. Hizi point 1,000 kama kawaida ukija kulipo kama hapa, sawa sawa kwa mtu daraja la 6 ni shilingi 700,000. Ukichagua safari huku utakaa 2 weeks, kula kulala, kunywa kuogelea, utalipiwa mpaka utarudi hapa. Lakini ukiacha safari unapewa hizi huku, pesa 3,000, bidhaa zenye thamani ya 3,000, na kwenye kadi panawekwa pointi 1,000. Pointi 1,000 kwa mtu daraja la 6 ni sawa na shilingi 700,000. Ukishindwa kuingia kwa wakati daraja la 6, kwa hiyo miezi iliyopewa hapo, basi haupati zawadi yoyote. Kwa zawadi ya daraja la 4, la 5 na la 6, hizi hapa zina muda maalum. Ukishindwa kuingia unakosa zawadi. Zinazofuata
kuna zawadi ya kuwahi na kuna zawadi ya kuchelewa. Mfano hapa daraja la saba, umeanza biashara leo, unatoa miezi saba, hakikisha umeingia daraja la saba. Ukiingia daraja la saba unapatiwa zawadi ya gari aina ya kumbia. Hii gari thamani yake ni milioni 17. Kwa hiyo kama utaki gari unapewa cash milioni 17. Ukishindwa kuingia kwa wakati baada ya kutumia miezi saba, umetumia miezi 8 sasa 10 ya kuendelea, haupo pewa gari ya milioni 17, lakini hapa uache hivi hivi utapewa milioni 5. Daraja linalofuata ni la 8. Umeanza biashara leo, unapewa miezi 11, hakikisha umeingia daraja la 8. Ukiingia daraja la 8 unapewa gari nyingine kubwa yake full. Hii gari thamani yake ni milioni 37. Ukishindwa kuingia kwa wakati, umetumia miezi 12, baraki mwaka mmoja na nusu, miaka miwili, haupewi tena gari yenye thamani ya milioni 37, ila hapa uache hivi hivi unapewa pia milioni 20. Raha lipo kwenye daraja la 9 na la 10. Hili hapa tunasema no limit time, hakuna muda maalum. Utumie mwaka mmoja, miwili, mitatu, minne, mitano, utajua mwenyewe. Siku kuingia daraja la 9, mchina hapa anakugawia zawadi ya nyumba ya kifahari ambayo thamani yake ni milioni 50. Kama unataka nyumba unachukua hela. Ukiingia daraja la 10 unapewa nyumba nyingine kubwa yake ambayo thamani yake ni milioni 150. Kwa hiyo ukumbuke hawa watu wote hawa wamejiunga kwa shilingi 1066. Kwa hiyo utaniambia mwenyewe kama ukisema ufanye tena, ni kitu gani basi utakifanya kwa shilingi 1066 ndani ya muda fulani, ujue uko wapi. Nachoipenda biashara tena, ndani ya miezi 11 inaokuja leo, pindi utapoanza biashara unajijua unao uwezo wa kumiliki milioni 37 ya kununua gari, au unao uwezo wa kumiliki milioni 37 ukajenga nyumba. Kwa hiyo ni mwenyewe makadirio yako. Kumbuka hii pesa unachagua hizo uchukue gari au hela. Kwa hiyo hiyo pesa utaifanyia mwenyewe, na hapa pia utakuwa na milioni 17 kijumlisho, utajua mwenyewe ni shilingi ngapi hapa pia utatoa. Kwa hiyo ndani ya mwaka mmoja hii biashara inakutambulisha kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Usikubali mwaka huu pia ukaisha kama ulivyoisha mwaka jana. Kwa kusema hivyo, nimefika mwisho. Kwa yote ambao na maswali atanifuata inbox kwenye WhatsApp, nadhani kila kitu kitaenda sawa. Hello. Najua umekansele.